Tharaka Nithi. Tuliketi na yeye akaniambia yeye ataongeza hiyo pesa. Hiyo ya cherry advance. Akasema kuna 100 million ambaye ataongezea wakulima wake wa Tharaka Nithi. Sasa kama na wameo kama hako na pesa ya kuongeza kwa cherry advance yaongeze. Kama ana tuletee siasa mingi. Atuachie tufanye kazi. Ile tumetumwa kufanya na hatuna vita na yeye, mimi na vita na yeye. Tafadhali umwambie hivi. Sina vita na mtu yeyote. Lakini mimi nikiwa kazi lazima nifanye nini? Nifanye. Sasa nipewe nafasi nifanye hiyo kazi. Na ni mzee na muheshimu. Na mimi pia ni mzee. Tuheshimiane. Na heshima si utumwa. Heshima si utumwa. Tuheshimiane. Hii kazi mimi ni waziri. Mimi sijaongoza, sitiongoza serikali yoyote. Mimi ni waziri wa serikali. Na pii ya yule amenituma kazi ndio nafanya. Pia yeye hako na mawaziri akiwatuma kazi lazima wafanye. Sasa asiniletee mambo mingi ambayo hayatatusaidia, hayatasaidia huyu mkulima, hayatasaidia mimi. Tufanye kazi. Mkulima afanye nini? Asaindike. Ni kwamba ile shirika ilikuwa inatumikia wakulima zamani ambao ilikuwa imefifia na inakuliwa, nifufue. President akaniambia, na wale wako kwa cooperative mliona akiniambia tukiwa Nairobi cooperative day pale KICC, akaniambia nataka ufufue na ufanye restructuring ya KPCU. Nikatengeneza utaratibu, nikapeleka kwa cabinet, cabinet ikapitisha. Tena akiongea tena kwa mataifa, akasema anataka apeane pesa bilioni 3 ambayo itakuwa cherry advance. Yeye mwenyewe cherry advance ndio mkulima akienda apeleke kahawa yake kwa mill kabla iuswe, kwa sababu inachukua muda kuuswa, anaweza kuomba a loan kangarama ya chini, ajishughulikie mambo yake akingoja ile kahawa iuswe. Hiyo ndio inaitwa cherry advance. Na hiyo pesa iko. Na tukapeleka kwa cabinet tena, ikapitisha, ikasema hiyo pesa badala ya kuanza mashirika mengine, hiyo tunafufua inaitwa, ilikuwa inaitwa KPCU, tuweke hiyo pesa hapa. Kwa hiyo hii KPCU si ile ya zamani. Kwa wakati mwingine tunasikia wakulima wakiongea wanasema kwa sababu wanajua kuna ile ya zamani ilikuwa na mambo mingi na wizi. Hii ni shirika mpya tunafufua. Na ikifufuliwa bado tunangoja, kuna wakati tutaita wakulima wachaguane waingie kwa bodi waisimamie. Sasa hii ni kufufua. Na kwa roadmap hiyo tumeweka. Ni shirika ya wakulima, kwani ilikuwa ya nani? Simieni. Mungetaka iendelee kukuliwa vile ilikuwa inakuliwa. Lot zinauzwa. Nikiwahesabia zile zinauzwa, ripoti itatoka mtaona. Ilikuwa inaisha tu. Tukasema hii ni mali ya wakulima, hatutaki iishe namna hiyo. Hata KFA tunajaribu sasa, hii ni court tunapelekwa, kila wakati tunapelekwa court, na kuna court inashirikiana na wezi. Court ziko. Wengine court zingine ni nzuri, kuna zingine zina watu ambao wanashirikiana. Kwa sababu sijui kwa nini court itatumika kusimamisha mambo ya mkulima lakini haitumiki kusaidia mkulima. Kwa hivyo mimi nasema tu kwa kifupi, tumeanza hiyo utaratibu wa kufanya kazi hiyo, tumepewa. Na hiyo kazi ni kusaidia wakulima, wakulima tuone njia ile mtasaidika kwa mapato yenu, muweze kuinua kilimo ya kahawa kwa njia ya kutoa kahawa ambayo ni ya quality nzuri. Pia tuwe na usimamizi mzuri na pia tuwe na soko. Hiyo ndio utaratibu tuko nayo. Kwa hivyo tulipoanza hiyo shirika ya KPCU, ni KPCU, tukachukua kwa njia ya sheria ile inaitwa liquidation. Unajua society inaweza kuwa liquidated. Kuna sheria tulivunja. Tukaanza hiyo shirika mpya kama vile tulifanya na KCC. Unakumbuka KCC ya zamani
sasa tuko na new KCC. Hiyo ndio njia pia tulifuata. Kwa hivyo nilikuwa tunataka nieleze hiyo ya kwamba una hiyo pesa 3 billion iko ya kuomba. Hiyo ni ya kuomba, unaomba na malipo ni 3%. 3%, 3% ile ya kusimamia karani yule anapeana nini nini, hiyo gharama kidogo 3%. Dawa yako ikiuzwa inakatwa inarudishwa, unalipwa pesa yako. Hiyo pesa pia unaweza kuitumia kununua mbolea. Tunaelewana? Sasa society zile zimepeleka kahawa kwa New KPCU, kunazo zimepeleka already Dandora. Kwa sababu tulianza kule. Society ziko huko zimepeleka Dandora, society za Murang'a, society za Nyeri, kunazo zimepeleka kahawa huko. Na already zinalipwa hiyo pesa. Hiyo ya cherry advance. Unaomba kabla iuzwe, au ikiuzwa inakatwa ile uliomba, alafu pesa yako ile imebaki na unalipwa unarudisha. Guarantee ama naitwa nini? Eh? Security yake ni ile kahawa yako. Hakuna mambo ya title ama nini, ni ile kahawa umepeleka. Tunataka kutengeneza ile mini zote zilikuwa za KPCU siwe na teknolojia ya sasa. Tumalize ile inaitwa milling losses, tuweke digital weighing machines na nini, ndio ukijileta kahawa yako inajulikana ni quantity gani, siwe na losses ambayo huwezi kueleza. So ukarabati utafanywa kwa hii mill na hata ile ingine ya Sagana na hata ile ingine ya Dandora. Sasa mili ile iko karibu na nyinyi ambayo mnatutapikia, si niko hapa mimi. Wale wa Nyeri na wa Murang'a watafikia ile iko Sagana. Wale wa Kiambu na wengine wa Murang'a na Machakos wanafikia ile iko Dandora. Hii factory ama mili na hiyo ya Dandora na hiyo ya Sagana ni ya KPCU, si ya mtu fulani. Wale walikuwa hapa wakiongoza, na hata jimu likuwa pengine mlikuwa mnaleta, na hakuna shida hapo. Hata mimi kawangu likuwa naleta hapa. Mimi ndio hata nilianza. Ama ni nani? Sini mimi? Mimi ndio niongea na wale walikuwa nasimamia KPCU wakati huo, nikawaambia watu wa Meru wako na shida kwa sababu hakuna mili iko karibu. Tunataka kulizi hiko. Nikawaoka na isi mkaanza hiyo kasi. Kwa hivyo hii revival, hatuwezi kurevive kahawa kama hatuna factory. Tunaweza? Tutaweza? Tunaweza kweli? Hatutaweza. Kwa hivyo ndio tumechukua, na hatuchachukua kinyume ya sheria. Wale walikuwa hapa walikuwa melisi kutoka kwa KPCU. KPCU ikawekwa kwa liquidation. Tukaleta hiyo pesa ya sheria advance, ikakuwa registered upya, ikakuwa new KPCU. Liquidated ya umehand over hii facility kwa new KPCU. Wale walikuwa hapa lisi yao iliisha. Tunaelewana? Na sheria ya New KPCU ni wewe unakuja unaleta kahawa yako kama society ama wewe mwenyewe, kusiku na hata plantation farmers, inakuwa milled. Siku ile inakuwa milled, unakuja unaona pale inawekwa, unaona grading, unaona wakati inauzwa, utaambiwa bei ndio hii. Unataka iuzwe bei hii ama utaki? Unasema ukisema hapana iuzwe. Buyers wako hapa, tunataka kuleta utaratibu mpya na uwazi. Tunaelewana? Sasa hiyo tufanye hiyo ama tusifanye? Wale wanasema tufanye, mikono juu. Story ipelekwe Nairobi, pelekwe kwa serikali, hizi mmoja ni fitina amekuja naye. Fitina gani? Kuna fitina niko naye. Mimi nataka kusaidia, na siwezi kufanya hii kazi ya kahawa nifanye Murang'a, nifanye Embu, nifanye Tharaka Nithi, nifanye Machakos. Hizi county za hii tumeanza nazo ni county nani? Hii marekebisho 8 counties. Kutoka Machakos, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Meru. Hiyo pesa tumepata kwa World Bank ya kurekebisha. Tunaanza phase 1 kwa county hizo. Mnataka nifanye huko nisifanye mimi? Hapana. Acha mimi. Hata nimeanza huko already. Sina mwambia kahawa ya
ya Nyeri na Yuhiko huko. Likuwa na ngoja ndiyo tuzungumuse, lakini naona watu wataki hiyo mazungumzo, nitafanya nini? No, wale zimangaba na wengine tunaketu naongea, hata mkutano niliwaita tukaongea, hata sisi wake alikuwa kwa hiyo mkutano, ilikuwa basho meeting na tukaongea kwa hiyo mpango yote, tukaongea tukawaeleza utaratibu, kwa sababu hakuna fitina na hakuna siasa, tafadhali.